Kamati ya usimamizi wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ikiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Profesa Gadius Kahiyarara wamekagua ujenzi wa kipande cha reli kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na kujiridhisha kuwa ifikapo Juni 14 mwaka huu treni ya mwendokasi itaanza safari zake kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kwa kuwa maandalizi yake yameshakamilika, huku pia ikiwataka wananchi kutumia usafiri huo punde utakapoanza. Fanya tathmini kuangalia utayari na tumeridhika kuanzia tulipoanzia pale tulipoingia kwenye treni. Tumeona speed ya treni, tumeona maendeleo kwa kipande hiki cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tuna uhakika kwamba yale ambayo yanatakiwa yawe tayari kwa safari yapo tayari. Mradi tunafanya ziara kuangalia tumefikia wapi katika hatua za utekelezaji wake. Kama mnafahamu, tunahitaji mradi huu uanze pamoja na kwamba bado unaendelea ujenzi wake, lakini kwa hatua ambazo zimekamilika tunataka uanze kutoa huduma, kama ni kusafirisha mizigo au kusafirisha abiria, ili kuanza kusaidia kuchangia hata ulipaji wa mikopo ambayo tumechukua. Kama wizara ni jambo ambalo nataka kujiridhisha kwamba vitu tunaposema kama tunaelekea tarehe 14 au ile tuko tayari. Tumepita pale kwenye vivuko, tumeona wameshaanza kuweka lami, kwa sababu ujenzi wetu kwa kipande hiki katika sehemu mbili tu, kuingia bandarini ambao tuzuili kuanza, lakini na vile vivuko ni muhimu, kwa sababu tutakapoanza hatutaruhusu mtu na kupita juu ya reli.